Bwana asifiwe sana. Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu huu ni wakati wa kutoa sadaka. Amen. Hakuna kipindi kizuri kama cha kumtolea Mungu. Amen. Sasa wapendwa, baada ya kutoa sadaka, Amen. Nitaombea matoleo. Amen. Lakini nahitaji kwanza mtoe, maana siwezi kuombea hewa. Amen. Basi naomba mtoe sadaka wapendwa. Amen. Tutoeni haraka haraka ili tuweze kwenda na muda. Barikiwe sana wapendwa. Sadaka yenu ndio nyumba ya mchungaji. Vile mnavyotoa, mchungaji anazidi kubarikiwa. Amen. Ananenepa kwa ajili yenu washirika. Amen. Washirika msijali. Amen. Washirika mnajitahidi sana. Amen. Sadaka ya leo imekuwa nzuri sana. Amen. Kila atakachokwambia unatakiwa kuitikia amen. Amen. Wapendwa. Amen. Yoyote yule asijaribu kufungua jicho lake, maana amen. Hata wanafunzi wake Yesu walimtii. Amen. Kwa hiyo ambaye atafungua macho, alaniwe. Amen. Alaniwe kabisa. Amen. Tufumbe macho tuombe. Amen. Baba mtakatifu, bariki sadaka hii. Tazama Bwana, unajua mtumishi wako. Sijala siku mbili mtumishi, sijala. Amen. Mungu unajua mimi sijala. Amen. Matoleo ni mengi na tosha. Amen. Mungu wewe ni wewe tangu. Amen. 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 Washirika na kufa. Amen. Washirika sadaka zinaenda. Amen. Washirika mnaona kabisa vile kama. Amen. Washirika. Amen. Alinapanga. Amen. Nimepigwa roba. Amen. Na washirika mwelewe. Amen. Washirika fumbueni macho. Amen. Washirika sadaka zimeenda, mnaniangalia. Amen. Nini wakati sadaka hii? Lakini pasta, si ulikuwa unaomba? Eh? Ulikuwa unaomba? Nilikuwa naomba mimi. Eh? Mungu. Hivi alikuwa ni maombi? Eh, maombi. Basi washirika mbarikiwe, lakini kama mna chochote, sio vibaya mkinitolea. Amen. Asanteni jamani washirika. Amen. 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 Amen.